Kama hujui kutabiri over 1.5 kwa kipindi cha kwanza, yani first half over 1.5, kipindi cha kwanza yapatikane magoli mawili, basi nisikilize kwa makini sana. Ninaenda kukufundisha mbinu nzuri ambayo itakufanya wewe uwe unajua kutabiri over 1.5 first half. Kuna vitu kadhaa ambavyo nitakuelekeza ambavyo wewe utakwenda kuvifuata hivyo, ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutabiri. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Mbinu hii ni mbinu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo cha msingi usikilize tu kwa umakini ili uweze kunielewa. Sawa? Mbinu yetu tutakwenda kutumia kama ifuatavyo. Tutakwenda kutumia button ile ile ambayo tunaitumiaga ya show 1 up and 2 up. Ni button hiyo hiyo ambayo tutaitumia hapa, ambayo ni hii hapa. Hii button ina asili nyingi sana ambazo zimejificha. Yaani kwa nini mwanzo hawakuiweka hii, halafu sasa hivi wameiweka? Na kwa nini wameweka mfumo wa hii button? Eneo lolote ukiona kuna sehemu ya kuchagua, yani wewe ndio uchague either utumie au usitumie. Uchague, wamekuwekea eneo la kuchagua. Elewa wazi kuna siri nzito ndani yake. Sawa? Sasa mimi nianze na ngoja nirudi huku juu kabisa. Kwanza kabisa nitatazama eneo hili la 2 up. Nini? Umedondoka? Haya, pole. Mwambie mama kutoa mafua. Mama kutoa mafua. Sorry kidogo, maana nilikuwa nimenini kidogo. Kakijana kangu hapo kalikuwa kana disturb kidogo. Sasa tunaendelea niweze kukuelekeza kwa undani zaidi. Hapa nilipochora duara unapaona vizuri. Hilo ni eneo la 2 up. Sawa? Yaani timu itakayetangulia kufunga magoli mawili mfululizo kabla ya mwingine kupata goli, manake wao wanaweka ushindi kwako, kwamba hiyo hata kama baadaye huko atafungwa, wewe tayari unakuwa umeshafanikiwa. Ndio maana hizi button. Sasa nini ambacho wewe unatakiwa kukifanya hapa? Hakikisha kwenye eneo hili kuna odi ya 150 kushuka chini. Yaani kuanzia odi ya 150 kushuka chini. Kushuka chini. Yaani 1 ya 48, 1 ya 40, 1 ya 50, 1 ya 20, 1 whatever, kuanzia tu 150 kushuka chini. Hakikisha hilo. Baada ya hapo, kama hii ina 1 ya 39, si ndio, kwenye 2 up, manake hii imequalify. Nitaingia moja kwa moja hapa ndani, halafu nitakuja eneo lililoandikwa harvest. Hii hapa harvest. Nikishafika hapa nitakwenda kutazama sasa. Nitakwenda kutazama eneo linaloitwa oval 1.5 ambayo ni hii hapa. Sawa? Kwa hiyo hii mechi ina uwezo wa kutoa magoli mawili kwa kipindi cha kwanza. Yaani dakika 45 ina uwezo wa kutoa magoli mawili. Japokuwa hapo unaona umekuwekea hii iko jirani kukuonyesha kwamba kunaweza kukafeli, lakini hii ina uwezo wa kutoa. Tena uwezo wake ni mkubwa tu. Tena ni kwa sababu high odds hii 170 high odds kwa over 1.5. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa. Twende tutazame nyingine ambayo tunaweza tukaifanyia mfano. Ndugu zanguni, hii imezidi point hapa 154, imezidi point. Kwa hiyo hii usiichukue, japokuwa inaweza kufanya vizuri, lakini
usiichukue. Twende moja kwa moja tutafute wapi. Yaani hazikosagi hizo, hazikosagi, utazipata tu. Hii imezidi pointi. Kuna hii hapa, umeona hii? Kwa hiyo tunaingia hapa, tunatafuta harvest ambayo ni hii hapa. Tutazame over 1.5 for first half, ni hii hapa na 1.55. Okay, twende tuangalie nyingine kama ipo, kwa sababu nakuwekea mfano uliokuwa sahihi ili usinani. Nyingine ni hii hapa, tunaiona hapa. Women hawa tuangalie. Women sijawahi kujaribia, lakini women nataka ndo nione na mimi kwenye game hii hapa nione kwenye game hii. Nataka nione kwenye game hii. Je, wameiweka kweli? Hawajaiweka. Kwa nini hawajaiweka? Manake wanajua ina uwezo wa kutoa. Ni hii hapa ipo. Yes, tena hii peke yake ina odi 2. Okay, hizi ni odi 5. Lakini sasa kwa sababu lengo langu mimi sio nipate odi 5. Lengo langu mimi nipate odi 2 pekee. Kwa ina maana hapa ninaweza nikalimove moja. Nikilimove hii napata hii odi 2 ya 66. Manake hii mimi inanifaa kabisa. Yaani hii inanifaa kabisa. 1BCU3OG. Hapa utakuwa umenielewa vizuri sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Lakini pia kama unaona mafunzo haya yanakusaidia, basi jaribu kuwaalika na wengine. Weka share button, gusa share button, uwaalike na wengine nao wapate kujifunza kama wewe. Thank you so much.